Hebu nieleze ukweli. Hali halisi ambayo uko nayo. Kiukweli sijui nianzia wapi. Na najiona mwenye hatia sana. Lakini umekuwa ukinikataza nisikuite uncle. Leo acha nikuite John. Hii mimba wala sio yako. तेरा साया मेरे साथ है दिल ये मेरा तेरे पास है तेरा साया Halo. Halo? Halo. Mambo? Poa, vipi? Shwari, unaendeleaje? Mungu anabariki, niambie. Poa tu. Mimi nimeshafika mpaka haya maeneo ambayo umenielekeza. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba kuna nyumba nyingi hapa zinanichanganya. Oh, basi nimeshakuona. Mambo. Poa, sijui wewe. Pole. Bila shaka sijakuweka sana. Usijali, asante. Hata hivyo nimefika tu muda mchache. Ndio maana nikakupigia simu. Haya, karibu. Haya, twende. Ni huku. Nyumbani ni huku. Kila nikikutazama naona malaika wa ukweli, macho yako yenye aibu. Sasa unasemaje? Mimba ni ya nani? Wewe unanichukuliaje wewe? Wewe mwanamke usitaki kunichanganya akili yangu hata siku moja. Si umeelewa sio? Yaani mimi ni kesho siku kucha nakata viuno kitandani. Alafu leo unaambia mimba niambie humo. Sikia nikwambie. Siko tayari kuona damu yangu ienda sehemu yoyote ile. Sawa? Hiyo mimba ni ya kwangu. Utake usitake. Na ukiendelea na madai zako za kupumbavu hizo, nitamwambia Mbeumo kila kitu kuhusu mimi na wewe. Hivi unajua nakushanga sana John. Ushanisikia? Mimi sio mpuzi na akili zangu timamu. Nimeshakwambia hii mimba sio ya kwako. Ni mimba ya Mbeumo. Wewe ulitegemea mimi nitamwambia nini auntie? Nimwambie kwamba mimba ni ya kwako? Na ingalikuwa nikwambia wachane na auntie na ukakataa. Nisikilize. Mimi sio mwanamke mpuzi na akili zangu timamu. Wewe una mwanamke. Na wewe ni mume wa auntie yangu. Unafikiria mimi nikiendelea kuwa na wewe nitafuata nini sasa? Nitakuwa na faida gani na kuuliza John? Hivi wewe ni chizi, si ndio? Wewe ni chizi na kuuliza kwamba mimi ni mjinga usiku kuchangata viuno kitandani. Si ndio maana yake? Nimekunywa likasusu, mchuzi wa pweza, sijui vifurushi. Alafu wewe unaniambia kwamba mimba ni Mbeumo. Tasha. Ukiniletea upumbavu na bazako za kishenzi, sawa? Nitamwambia kila kitu Mbeumo kuhusu hiyo mimba ni ya kwangu mimi. John, naomba nisikilize vizuri. Sijawahi kukuletea ukorofi. Sijawahi kukuletea ugomvi. Mimba nimeshasema sio ya kwako. Na kingine, naomba usimwambie Mbeumo chochote kuhusiana mimi na wewe. Utakuwa umenisaidia na umejisaidia wewe peke yako. Wewe mwanamke wewe. Usipokubali kufuata ninachotaka mimi na ukadilika udima damu yangu, basi kila kitu kitakuwa hadharani kwa Mbeumo. John, please, basi jaribu kunielewa hata mara moja. John! John! John!
na mpira wangu naucheza kila siku na ubembeleza, na mpira wangu naucheza kila siku na ubembeleza. Umeingia goli mpira wo go. Wasema go go. Mwanangu Mbeumo kutoka Old Trafford mpaka huku Babek. Toto na balaa wewe. Wewe noma. Ishi. Nimekupa saluti. Wajua? Nilikuwa nimetoka zangu Ekwalini. Hebu kumbuka. Juzi au majuzi. Pita zangu wasi nimekutana na Tasha. Toto kapauka. Toto kafuba. Nikamwangalia. Nikajua huyu kuna madini ya Mbeumo hapo. Yaani madini yako yalikuwa yanafanya onekane mzuri, Sister Dua hapo. Ambapo kama kukopoa chooni, inaeleweka. Lakini katika kupiga story anamwambia wewe, Tasha, rudi kwa Mbeumo. Shakaanza kutapika. Kamzumu. Akajua huyo ana mimba. Tasha ana mimba. Lakini katika darubini zangu nikichekecha kichwani ile mimba ile yako. Lakini sasa nikapiga hesabu. Mbona Tasha akakaa muda mrefu hayupo kwa Mbeumo? Kiwanaume tu nikaona iko sawa. Hata kama ile mimba yako kuna wajiba moyo wameongeza damu, wamekaka miguu, wameongeza masikio. Kwa hiyo yule ana mimba. Ila sidhani kama yako moja kwa moja. Maana mimi wanawake najua. Mimi alinikuta mambo sana. Ndio mimi hata kuoa sitaki. Bora tu zangu mtungi nilewe. Enjoy. Sawa Jelani, mimi nimekuelewa sana. Ila kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Unajua Jelani, hata hizo pombe unazokunywa nazo sio mzuri. Na ulevi ni hatari kwa afya yako. Unatakiwa uache haraka sana. Kwa sababu hasikuongezei chochote zaidi ya kukupunguzia heshima na kukudharaulisha kwa watu. Kwa hiyo Jelani, mimi ushauri wangu ninachokuomba, achana hizo pombe kwa sababu unapoenda kulewa ukirudi unasababisha ugomvi ndio kama hivyo, unapigwa na manundu, angalia sura yako imebadilika, umepoteza nuru yote usoni mwako. Kwa cha msingi na cha mfereji, achana hizo habari. Huo ni ushauri wangu mimi ambao nakupa. Mbeumo mimi sitaki ugomvi Mbeumo. Tutakorofishana. Au atakanianza? Hebu nisikilize Jelani. Kuna vitu vingine huwa vinahitaji hasira, vinahitaji hekima na busara. Take care Jelani. Mbeumo nganino. Wanawasema nini wewe? Unajua maisha yangu mimi. Unajua kwa nini mimi nakuna pombe? Unajua mimi kwa nini nakuna pombe Mbeumo? Mbeumo katika siku umenikosea leo. Mbeumo umenikosea sana. Mbeumo wakuna mimi nasha pombe, mimi katika pombe. Apataka nini Mbeumo? Nimekuja kwa mimi Mbeumo. Life is not fair. Balini. Unajua kiukweli nimeenjoy sana. Usijali babe, lakini pia huu ni mwanzo tu. Utaenjoy zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia mimi pia nimeenjoy kuliko mara ya kwanza. Maana siku ile ulikuwa hauko comfortable, mimi mwenyewe nilikuwa naogopa. Unajua pale niko shoga yangu, afu pia nikaangalia nikaona mchichi kwa nikasi sijachi vile ninavyotakiwa. Lakini leo nimeenjoy sana. Kweli?
Patricia, ni kawaida tu, lakini kuna muda mimi mpaka nawaza ni kwa nini nilichelewa kukujua. Unajua kwa sababu gani? Una vitu vyangu hatari sana. Kiukweli umenifikisha sehemu ambayo sijawahi kufika. Hamna mwanaume ambaye ashawahi kunifikisha sehemu ambayo unifikisha wewe. Lakini pia una utamu wa kipekee. Yaani kama unakuja kama uchungu, kama utamu. Unajua sana Ramshi. Hata hivyo ni kwa sababu tu sijakuzoea. Yaani hapo nilipokufikisha naweza kusema tu labda ni Ufaransa. Karibu tu. Lakini tukizoeana vizuri sitakupeleka tu Ufaransa. Nitakupeleka mashariki ya mbali kabisa huko. Basi sawa. Mimi nadhani ungeniacha niende kwanza. Unajua hata hivyo nimekaa hapa muda mrefu sana. Jomba, habari yako? Salama tu. Mimi nafikiri ni siku njema sana ambao mimi na tumekutana hapa. Na najua fika kwamba haufahamu kuwa kwamba Tasha ni mjamzito. Lakini pia leo nataka nikujuze kitu kimoja ambacho tukiwa ukijue na ukitambue. Tasha ana mimba. Na ile mimba ni ya kwangu mimi hapa. Sijui unalifahamu hilo? Endelea na kusikiliza mjomba. Maneno yangu kwako ni mawili tu. La kwanza, naomba usahau kuhusu Tasha. Sijui umenielewa. Na neno langu la pili, kuhusu gharama zako zote ulizolipa katika mahali. Sijui katika kuweka barua, mimi nitakurudishia zote. Niache nilee mtoto wangu. Mimi nafikiri nimemaliza. Sina mengi zaidi hayo. Mjomba, sasa ile mimba ni ya kwako wewe au ya Lasa? Ya Lasa. Penzi ni nini unaniambia? Ni wimbo, ni ndoto au nduru ya dunia? Penzi ni nini? Tafadhali nionyeshe kwa macho yako, labda nitajua leo. Bana, usiniambie hivyo na hivyo. Lakini pia siku hii inaonekana nitaenjoy sana zaidi ya siku zote ambazo umenipa. Patricia, wewe unajua jinsi unavyozidi kuongea maneno yako mimi yananichanganya. Lakini hata hivi mimi nimetumia muda mrefu sana kwa hapa. Kwa hiyo ningeniruhusu nikaenda nikaoga ili nikaondoka nikaendelea na mambo mengine. Mimi nadhani hata kesho tutakutana tena. Sitakuwa na muda. Unaenda wapi? Mbona unataka? Wewe. Lakini tumefanya sana eti. Sawa, mimi naelewa, lakini bado nataka. Hivi unadhani utamu wako unaweza kuacha tu kirahisi namna hiyo? Mimi nataka tena. Na unajua kabisa mume wangu ambaye niliye kwa sasa ananisumbua. Hanipi kitu ninachokitaka kwa wakati. Nikipata chance kama hivi ya kutulia na wewe, unatakiwa ni unipe vitu mpaka nichanganyikiwe. Sasa sasa hivi nataka kumbuka unaenda. Utaniua lakini kidogo sana. Nimezunguka dunia nzima. Rasa. Kwanza samahani. Lakini nimekuitia hapa kwa jambo moja tu. Siko sawa kimwili wala akili. Unajua mimi ni mjamzito. Alafu isitoshe mimba ni ya kwako. Uruse. Mbona sikuelewi Tasha? Unielewi kivipi?
kwa sababu mwanaume ambaye nimekutana naye mara kwa mara ni wewe. Mbeumo na muda mrefu sija sex naye. Umepita kama miezi 4 hivi. Sikia nikwambie kitu kimoja. Usinifanye mimi kama mtoto mdogo. Naelewa kabisa mimba sio yangu mimi. Hiyo mimba ni ya Mbeumo. Kwa hiyo unachotaka kufanya kitu kimoja. Ukampe hiyo mimba mwenye baba wa mtoto, sawa? Kwa hiyo nakwambia kitu kimoja. Nenda kaambie Mbeumo kwamba una mimba yake, lakini sio mimi. Labda nzako nimekuwa nimekosea. Alafu kitu kingine, mimi na mke wangu sasa tupo vizuri kabisa. Kila mtu kugundua makosa yake. Mimi nilimkosea na yeye pia alinikosea. Kwa hiyo kwa sababu tunaelewana, basi naomba ibaki hivyo tu basi. Na hiyo mimba mimi siwezi nikaikubali hata siku moja. Unajua nashindwa kukuelewa. Unasema vipi kwamba ujauzito sio kwako? Imejishusha, imeingia kwenye tumbo langu peke yake ama? Kwa nini ulisex na mimi peke yangu tu basi? Wewe unadhani nili sex na nani? Nimeshakwambia Mbeumo niliachana naye toka muda mrefu. Kwa nini unajaribu kukataa ujauzito wako? Sikia wewe. Mimi sitaki mimba ya kusingiziwa. Peleka mimba yako kwa Mbeumo, sio kwangu. Nishamaliza tayari. Sasa endapo kiendelea kunichokonoa, kitu kibaya kitakuwa juu yako. Na nimeongea nimemaanisha. Sitani. Mbavu. Hivi kwa nini hutaki kunielewa wewe? Kwa nini hautaki kunielewa? Mimi nimeshakwambia hivi, mimi sitaki uje nyumbani kwangu. Mara ngapi nimekuta na matukio ya ajabu wewe, lakini nakusamee. Lakini hujaacha, umeendelea kufanya upuuzi wako. Sasa basi naomba unisikilize vizuri. Hicho ulichokiona uko ndani, hujakosea. Wala macho yako hajakudanganya na wala sio ndoto hauoti. Nisikilize Patricia. Sawa, lakini mwanamke ambaye nilikuwa nalikuta naye ni mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye ndani, na wewe ulikuwa unafahamu. Sikuishi hapo tu, ilifika hatua nimemtimua kwangu, nimeachana naye kwa ajili yako. Hivi leo inawezekana kirahisi unanibwaga hivi? Ndio ulikuwa unaishi naye? Sasa si ulikuwa unaishi naye? Na mimi huyu ndo nitakaye kuwa naishi naye, na sio wewe. Huyo uliyemuona ndo kipenzi changu, ndo roho yangu, yaani ndo kila kitu kwangu kwa sasa hivi, na sio wewe. Naomba utoke nyumbani kwangu. Ila siwezi kwenda kokote Patricia. Nimepitia magumu mengi sana kwa ajili yako. Nimefikia hatua nipiga viboko hadharani mimi. Lakini bado nimeendelea kuwa na wewe. Leo kirahisi tu hivi. Haki ya Mungu aisue, sitokubali kwa hili, mimi siondoke huko ndani. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi kule ndani ya kifua wangu sina kipande cha chuma, na kipande cha donge. Yaani nina moyo kwenye moyo wangu. Nitoe hapa mimi. तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है। तेरा साया प्यार मेरा सिर्फ तेरे लिए है। रातों में ख्वाबों में तू ही आती है, मुस्कान तेरी मुझे जीना सिखाती है। दूर होकर भी तू पास लगे, जैसे धड़कन में तू ही। कैसे कहूँ मैं कितना चाह